Habari gani mtazamaji wa Sauti TV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na wafanyabiashara wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza waomba semina ya biashara. Na kimataifa, Cyril Ramaphosa atangaza hatua kadhaa ya kupambana na uhamiaji haramu. Na katika michezo, wadau wa soka kutoka kanda ya Ziwa wamezipongeza Geita Gold pamoja na Kagera Sugar kurejea ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami David Kiamani nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Ronaldo Komba atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Faith Olomi. Na tuanze na habari za kitaifa. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wameeleza kuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa na semina mbalimbali zinazotolewa chuoni hapo, kwani zinawasaidia kupata maarifa, ujuzi na kujiajiri pamoja na kufungua mlango wa fursa za maendeleo binafsi na za kitaaluma. Wamebainisha hayo wakizungumza na Sauti TV, huku wakieleza kuwa wamejifunza matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujitengenezea na kukuza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mwanahabari wetu Esau Ndimbwa anatujuza undani wa taarifa hii. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo cha Mtakatifu Agustino wameeleza namna wanavyonufaika na semina mbalimbali zinazofanyika hapa chuoni. Na leo Sauti TV tupo hapa chuoni kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi ili kujua maoni yao. Naitwa Debora Isani, mwanafunzi wa Chuo cha Sauti hapa Mwanza. Moja ya manufaa ambayo nilibahatika kunufaika nayo kupitia semina za hapa chuoni au zinazofanyika hapa chuoni ni kufundishwa jinsi ya kufanya biashara mitandaoni. Iliweza kuninufaisha sana. Tulifundishwa tekniki mbalimbali za kufanya biashara mitandaoni, na mpaka sasa na mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara ya kuuza nguo mbalimbali za kiume na za kike. Sasa kwa jina naitwa Baraka Julius Mlia, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti kwa tawi la Mwanza. Kwa faida ambazo mbalimbali kuunganishwa, kwa maana nyingine tunaweza kusema ni communication, ambazo zinatusaidia kufungua au kuweka mawanda mapana kwenye nafasi nzuri za kujiweka katika kazi mbalimbali, mfano kitaifa na hata kijamii kwa ujumla, tukiwa tunasaidia au tukiendelea kutoa funzo mbalimbali. Mfano tunavyoona kampuni za kuhifadhi mazingira, namna ya kutunza mazingira na namna hata ya kutumia pia rasilimali. Shukrani sana Esau Ndimbwa kwa taarifa hiyo. Na tuendelee kukita kambi chuoni hapo. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kufanya maboresho ya mtaala wa elimu itakayowapatia fursa za kujiajiri badala ya kusubiri ajira, ikiwa ni kuelekea katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 Julai mwaka huu. Wakizungumza na Sauti TV habari kwa siku hii leo, wamesema kuwa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, elimu inayotolewa kwa hivi sasa inamfanya mhitimu kutegemea kuajiriwa badala ya kutumia ujuzi wa kujiajiri mwenyewe. Mwanahabari wetu Samsoni Bahati ametuandalia ripoti kamili kutoka chuoni hapo. Dira ya maendeleo ya mwaka 2050 imebeba mengi zaidi katika sekta mbalimbali: uchumi, siasa na elimu, lakini wanafunzi wa Chuo cha Mtakatifu Agustino wametoa maoni yao kuhusiana na maendeleo ya sekta ya elimu, hasa wakizungumza kuhusiana na mabadiliko ya mtaala wa elimu. Kwa upande wangu, maoni yangu juu ya swala zima na kuelekea dira ya mwaka 2050 hasa kwenye sekta ya elimu, ningeomba serikali iweze kuboresha hasa ngazi ya sekondari, kwa sababu pale sekondari ndio mtu anakuzwa na kufunzwa namna ya kwenda kukabiliana na changamoto katika jamii, hasa kiuchumi, kielimu na hata kimaarifa zaidi. Pale serikali ikiweza kuongezea baadhi ya ujuzi, kwa mfano cherehani, ufundi VETA, uendeshaji magari, kwa sababu shule ya msingi ukiangalia sasa hivi kwenye mtaala ya sasa hivi inayoendelea, shule ya msingi labda tumesoma kitu kile, mfano kwanza darasa la 5 pale kwenye historia ambayo ipo darasa la 5, ukienda form 3 na ukienda advance, na pia hata kurudi chuo katika watu ambao wanasoma degree wanasoma kitu kile, yani tu ni lugha, kama kwa ni Kiswahili alafu ni Kiingereza. Kwa hiyo wangebadilisha kutoka shule ya msingi, wamjengee uwezo mwanafunzi kwamba wajifunze labda ujenzi, ajifunze kitu ambacho kitaenda kumsaidia na sio kuweka hizo. Mimi kuelekea dira ya maendeleo ya miaka 50, mimi ningependa serikali iweze kufanya maboresho katika sekta ya elimu, kwa sababu ya kwamba sekta ya elimu ambayo iliyopo sasa hizi inamfanya mwanafunzi zaidi aweze kutegemea ajira na sio kujiajiri. Ukiangalia wimbi la wanafunzi ambao wamemaliza
kuanzia 2015 mpaka hivi sasa ndio wengi ambao ajira wamezikosa, ni sababu ya kwamba elimu ambayo wameipata inawafanya wao wategemee zaidi waweze kuajiriwa, sio wajiajiri. Utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ni jukumu la kila Mtanzania na kila mwananchi. Lakini je, haya maoni ambayo wananchi wa mtaa wa Malingo na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wanatoa, je, itakuwa ni suluhisho la kupunguza kile ambacho wanakilalamika kila siku? Nikiripoti kutokea hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, jina langu ni Samson Bahati. Asante sana Samson Bahati kwa taarifa hiyo. Na sasa tusafiri mpaka visiwani Zanzibar, ambapo mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Saleh Mohamed, amesema kuwa serikali ya Zanzibar inaendelea kuweka mazingira bora na ya kirafiki kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora. Mwanahabari wetu Esau Ndimbwa anarejea tena kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka kukuza uwekezaji Zanzibar, Saleh Mohamed, amesema serikali ya Zanzibar imeanza kuweka mazingira bora na rafiki kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi ili kuwavutia wawekezaji nchini. Saleh amesema hatua mbalimbali zimechukuliwa kupunguza vikwazo vya uwekezaji, ikiwemo kushusha kiwango cha chini cha mitaji kinachohitajika kwa uwekezaji wa diaspora kutoka dola za Kimarekani milioni 2.5 hadi dola 200 pekee. Hatua hiyo inayolenga kuongeza ushirika wao katika maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Aidha, serikali imeendelea kuboresha sheria za ardhi, uwekezaji na urejeshaji wa faida za biashara ili kuweka mazingira yanayovutia zaidi kwa wawekezaji kutoka diaspora na kuongeza imani yao katika sekta ya uwekezaji. Kwa upande wake, mwakilishi wa diaspora kutoka Canada, Abdul Ali Barwani, amesema bado kuna changamoto zinazowakabili baadhi ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi, ikiwemo masuala ya uraia pacha na urasimu katika michakato ya uhamiaji ambayo huathiri maamuzi yao kuwekeza Zanzibar. Esau Ndimbwa, SAUT TV. Shukrani sana Esau Ndimbwa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUT TV, na sasa ni wasaa wa kupata yale yaliyotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amehutubia taifa na kutangaza hatua kadhaa ya kukabiliana na uhamiaji haramu nchini humo. Hayo yanakuja wakati mvutano ukiongezeka kutokana na maandamano ya kupinga wageni na mamlaka kuhusu ukosefu mkubwa wa ajira. Jeshi la Iran Hatam al-Abia limebainisha kuwa limeweka bayana juu ya taarifa ya kwamba linatangaza kusitisha kwa shughuli za vikosi vya kijeshi. Aidha, wameongeza kuwa katika taarifa hiyo, ikiwa mashambulizi yataendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo kusini mwa Lebanon, Iran itajaribu kuwa na ukali na nguvu zaidi kuliko hapo awali. Mwandishi wetu Maslahi Sahidi anatujuza undani wa taarifa hizo za kimataifa. Hatua hizo ni pamoja na kuwafunga waajiri wanaoajiri wafanyakazi wasio na vibali halali, kuanzisha mahakama maalum ili kuharakisha utambulisho wa wahamiaji wasio na vibali, na pia kuweka rejista yenye taarifa za kibiometriki wa kila mtu nchini ili kuzuia wizi wa utambulisho. Na hata hivyo, pia alionya wananchi wa Afrika Kusini wasijichukulie sheria mkononi. Katika wiki chache zilizopita, mataifa kadhaa ya Afrika yamekuwa yakiratibu uhamisho wa baadhi wa raia wao kutokana na hofu ya vurugu kuongezeka, huku pia makundi yanayopinga wahamiaji yanataka wahamiaji wasio na nyaraka kuondoka nchini, na ameweka mwisho tarehe 30 Juni. Wiki iliyopita, mamia ya wahamiaji wa Kiafrika walikimbia makazi yao katika eneo la Overberg mkoani Western Cape baada ya taarifa za vitisho vya vyumba kwa vyumba pamoja na vifo vya raia wawili wa Msumbiji huko Bosel Bay. Iran ilianzisha operesheni zake za kijeshi jana jioni, ikiwa ni jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi ya Israeli yaliyolenga maeneo ya kusini mwa mji wa Beiruti nchini Lebanoni. Mashambulizi hayo yalifanyika katika mazingira ya mvutano mkubwa wa kikanda, huku Irani ikidai kuwa hatua ya Israeli ilikuwa ni ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yakifuatiliwa kwa ukaribu na wadau wa kimataifa. Jana jioni, maafisa waandamizi wa kisiasa na kijeshi wa Irani walitoa onyo kali
wakisema kuwa nchi yao ilikuwa tayari kujibu kijeshi kile walichokielezea kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Viongozi hao walisisitiza kuwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Beirut yalivuka mipaka ya makubaliano kuwepo na kwamba Iran isingeweza kukaa kimya wakati washiriki wake nchini Lebanoni wanashambuliwa. Shukrani sana Maslahi Saidi kwa taarifa hizo za kimataifa. Ni mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Ronaldo Komba. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUT TV, na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Jina langu ni Ronaldo Komba. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha SAUT campus kuu ya Mwanza wanaojihusisha na biashara mbalimbali wameuomba uongozi wa chuo hicho kuandalia semina mbalimbali zitakazokutanisha na wafanyabiashara wakubwa walio mtaani ili kuwasaidia kupata ushauri, ujuzi na uzoefu. Wametoa wito huo walipozungumza na SAUT TV habari na kusisitiza kuwa kufanya hivyo kutawasaidia kukabiliana na changamoto ya ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Na katika upande wa biashara kimataifa, pipa moja la mafuta ghafi limefikia dola 96.15 barani Asia, kiasi kinachotajwa na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiuchumi kuwa ni kikubwa ikilinganishwa na bei kabla ya masoko kufungwa wiki iliyopita. Kwa undani wa taarifa hizi za kibiashara, tuungane naye mwanahabari wetu Steven Kianzi. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha SAUT campus kuu ya Mwanza wanaojihusisha na biashara mbalimbali wameomba uongozi wa chuo hicho kuwa na utamaduni wa kuandaa semina mbalimbali zitakazowakutanisha wanafunzi wanaofanya biashara bado wakiwa chuoni na wafanya biashara wakubwa walio mtaani ili kusaidia kupata ushauri, ujuzi na uzoefu katika biashara zao. Kuna umuhimu wa uongozi wa chuo kuandaa semina ambayo inatukutanisha na wafanyabiashara mbalimbali au wafanyabiashara wakubwa, ambapo hii hapa inatusaidia kupata ujuzi na maarifa, ambapo baada ya kuhitimu chuo inatusaidia kuendeleza biashara yetu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa uongozi wa chuo kuandaa semina ambazo zitatukutanisha sisi wafanyabiashara ambao tunafanya biashara tukiwa huku chuoni pamoja na wafanyabiashara wale ambao tayari wako nje kule, ili kupata ujuzi katika masuala mbalimbali. Maana hapa chuoni tunafanya tu biashara tukiwa hapa, ila kuna vitu vingine wakija wale watu ambao wako kule nje na wameshafanikiwa kibiashara, tutapata ujuzi zaidi ambao utatupush kwenda sehemu fulani. Kwa upande wetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa chuo ambao tunasoma, tunapitia changamoto nyingi, ambazo changamoto hizo ni pamoja na kukosa ile connection na watu wa nje. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaomba chuo kama chuo waandae semina pamoja na makongamano mbalimbali ambayo yatatukutanisha sisi ambao tunafanya biashara na watu wa nje, tuweze kujuana, kupata ile experience na tujue namna gani tunaweza kukuza mitaji yetu midogo midogo ambayo tunaendelea nayo hapa chuo. Na biashara kimataifa inaeleza kuwa pipa moja la mafuta ghafi limefikia dola 96.15 barani Asia, kiasi kinachotajwa na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiuchumi kuwa ni kikubwa ikilinganishwa na bei kabla ya masoko kufungwa wiki iliyopita. Kutokana na ongezeko hilo, bei ya mafuta imepanda kwa 3% wakati masoko yalipofunguliwa barani Asia, hali inayoaksi mashaka mapya kwenye soko la dunia. Hatua hiyo ni kufuatia mashambulizi ya kwanza Iran dhidi ya Israeli tangu mwezi Aprili. Mashambulizi ya Iran yametia doa makubaliano ya kusitisha vita vilivyozuka pale Marekani na Israeli ziliposhambulia Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Makubaliano ya hapo kabla yalipandisha sana bei ya mafuta na gesi asili, hasa baada ya kufungwa mlango bahari wa Hormuz unaopitisha kiasi cha 20% ya nishati zote hizo zinazotumika duniani kote. Mimi ni Steven Kianzi wa SAUT TV. Asante sana Steven Kianzi kwa taarifa hizo. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Faith Olomi. Endelea kufuatilia SAUT TV habari. Mimi ni Ronaldo Komba. Ni matumaini yangu mzima wa afya, mwana michezo mwenzangu. Karibu tena katika habari za michezo tulizokuandalia siku ya leo. Jina langu ni Faith Olomi. Baadhi ya wadau wa soka kutoka Mwanza wameeleza hisia zao za baada ya klabu ya Geita Gold na Kagera Sugar kupanda ligi kuu, jambo lililopelekea ukanda wa Ziwa Victoria kuwa na jumla ya timu 3 katika ligi ikiwemo Pamba Jiji. Wameeleza hayo walipozungumza na SAUT TV habari na kuongeza kuwa timu za kanda ya Ziwa zinapaswa kujiimarisha zaidi kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC
NBC Tanzania Bara. Na katika uga wa kimataifa, rais wa Real Madrid Florentino Perez amechaguliwa tena kuongoza klabu hiyo ya Hispania hadi mwaka 2030 baada ya kushinda kwa 65% dhidi ya 35% za mpinzani wake Enrique Rakumi katika uchaguzi uliofanyika Juni 7, 2026 jijini Madrid. Mwanahabari wetu Amisteo anatupasha zaidi katika habari hizi za michezo. Geita Gold na Kagera Sugar hapo siku ya jana rasmi wamepanda katika ligi kuu msimu ujao. Na sasa Sauti TV tumeongea na baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza Malimbe, wakizungumza namna walivyozipokea timu hizi mbili kupanda katika ligi kuu Tanzania Bara. Naitwa Musa Moses, natokea hapa Malimbe. Tuliona Geita Gold iliweza kushuka daraja, vile vile Kagera ikashuka daraja msimu jana, Pamba nao ndo akapanda. So ni jambo zuri, sasa hivi zimepanda tena timu mbili Kagera Sugar kwa maana kwamba wamerudi. Kwa hiyo kwa upande wa kanda ya Ziwa tunaweza kusema kwamba ni jambo zuri na kwenda itaongeza hamasa kwa wana michezo upande wa kanda ya Ziwa. Sasa kupanda sio shida. Sisi tunataka sasa waonyeshe performance. Kwa majina naitwa Rodia Evod Benjamin, ni mkazi wa Malimbe, Mwanza. Timu ya Geita Gold na Kagera kupanda ligi kuu ni furaha kwangu na kwa watu wote ambao wanakaa ukanda wa Ziwa. Tumefurahi sana. Pia nafurahi na kuiombea izidi kuendelea zaidi, hapo ilipofikia ipande ngazi juu zaidi, iendelee kuendelea vizuri. Mimi ninachowaambia wadau wa soka waendelee kusupport hizi timu zetu ili ziendelee kusonga mbele zaidi. Kwa majina naitwa Anthony John Chazi. Ujio wangu wa hizi timu mbili kurudi kwenye ligi yetu ya Tanzania, ukimzungumzia Geita Gold pamoja na Kagera Sugar, kwanza watu tumeipokea kwa furaha sana, kwa sababu ukiangalia Geita Gold ni timu ambayo imeweza kumtoa mchezaji ambaye alikuwa ni top scorer kwa maana ya mfungaji bora wa ligi misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kurejea kwake naona itaongeza chachu ya ushindani katika ligi yetu. Pia ukizungumzia upande wa Kagera Sugar, naona wachezaji wa hali ya juu hapo kwenye hiyo timu. Kwa hiyo sasa mimi kwa maoni yangu naona hizi timu mbili kurudi tena kwenye ligi yetu itasaidia kuongeza ushindani na kudeliver kitu ambacho kina quality. Geita Gold na Kagera Sugar zinaungana na Pamba Jiji kukamilisha timu tatu zinazotokea katika ukanda wa Ziwa Victoria. Je, hii ina mchango gani katika kukuza tasnia ya soka nchini? Nikiripoti kutoka hapa Malimbe, mimi ni Hamisi Kabanda wa Sauti TV. Tukielekea barani Ulaya, Rais wa Real Madrid Florentino Perez amechaguliwa tena kuiongoza klabu hiyo ya Hispania hadi mwaka 2030 baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Juni 7, 2026 jijini Madrid, akiahidi kuendelea kuifanya Real Madrid kuwa klabu kubwa zaidi duniani na kuendeleza mafanikio yake ya kihistoria. Perez alitangaza ushindi huo baada ya kuwashinda wapinzani wake Enrique Riquelme katika uchaguzi wa kwanza wenye ushindani ndani ya klabu hiyo. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, Perez alisema ataendelea kutetea maslahi ya Real Madrid huku akiongoza klabu hiyo kutoa mataji zaidi, ikiwemo ndoto ya kushinda taji la 16 la ligi ya mabingwa Ulaya. Kiongozi huyo pia alieleza kuwa Real Madrid itaendelea kuwa klabu inayomilikiwa na wanachama wake, akisisitiza umuhimu wa umoja, uwazi na uhuru wa taasisi hiyo katika kukabiliana na changamoto za siku zijazo. Aidha, Perez alijivunia mafanikio ya klabu hiyo ndani na nje ya uwanja, akitaja maendeleo ya uwanja wa Santiago Bernabeu pamoja na uwepo wa wachezaji na viongozi wa kiufundi wenye hadhi kubwa duniani kama sehemu ya mafanikio ya Real Madrid. Ikumbukwe kuwa kiongozi huyo yupo katika mwendelezo wa kuiongoza klabu hiyo, ambapo katika muhula wake wa kwanza aliweka ahadi ya kumsajili nyota Luis Figo kutoka katika klabu ya FC Barcelona. Swali linalosalia kwa mashabiki na wadau wa soka ni je, kiongozi huyo ataleta mabadiliko gani katika timu hiyo? Hamisi Teo, Sauti TV. Asante sana Amisteo kwa taarifa hizo za michezo. Na kufikia hapo ndio tamati ya habari za michezo tuliokuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Faith Olomi, nirudishe matangazo haya kwa David Kiamani kutamatisha habari kwa siku hii ya leo.
Shukrani sana Faith Oromi kwa kutupatia habari hizo za michezo. Taarifa hizo za michezo zinahitimisha taarifa ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muhtasari wake. Wafanyabiashara wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza waomba semina ya biashara. Na kimataifa, Cyril Ramaphosa atangaza hatua kadhaa ya kupambana na uhamiaji haramu. Na katika michezo, wadau wa soka kutoka kanda ya Ziwa wamezipongeza Geita Gold pamoja na Kagera Sugar kurejea ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na kufikia hapo sina ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni David Kiamani. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa SAUT TV. Uwe na wakati mwema.